usahau ila nafsi nansuta mimi nabaki kumwaga tu machozi sijui nani atamfuta kila lombo kwa udongo lazima tarudi kwa vumbini ona umekwenda umefumba macho ni bado siamini siamini awenda na mkosi pengine leo uko na mimi na mimi. Mahusiano gani na huyu mtu? Ni mwanangu kabisa wa kumzaa. Pole sana. Unaweza ukanipa story kwa ufupi kwa sababu uwezi ukawa unakuja na vyakula kwenye kaburi. Alafu ngisha kwa DC story kwa ufupi na faidika na nini? Hata ushauri. Ushauri wako utanisaidia nini? Okay. Wewe ndio ule mfarume Zumaridi wa Mwanza na ufufu wa watu. Hapana. Sasa unanisaidia nini hapa? Nitakuweka sawa kiakili. Kwa hiyo mimi sina akili? Simani. Mimi sina akili? Hapana. Unamtukana? Hapana. Kwa mimi chizi? Kichaa? Kumbe sijamaanisha hivyo baba. Usaidie nini wewe tena mimi? Nisaidie nini? Tafadhali basi ningependa tutoke kidogo tuongee. Tafadhali. Naomba unieleze japo kidogo tu. Najua wewe ni mtu mzuri. Unajua maisha yangu yalitawaliwa na furaha. Furaha iliyopita kifani. Lakini siku ambayo tulitegemea inaongeza furaha, siku ambayo mke wangu anajifungua, ndio siku aliyokufa na kuniachia mwanangu. Nikategemea yeye ndo atakuwa furaha yangu ya duniani ya kudumu. Na hata hiyo furaha yangu pia imerudi mavumbini. Daddy. Oh. Ah, sasa hivi jamani. Ah. Yaani nimechoka usiku nilikuwa na kazi ya kusoma soma magazeti ku angalia angalia chuo gani kina sifa nzuri, mara nimeingia kwenye mambo ya internet huko. Kifupi mwanangu nimefanikiwa kupata chuo kimoja kipo sijui ni Uganda, Uganda. Kiko Uganda kuna sehemu moja inaitwa Majinja. Basi hapo pana chuo kizuri tu. Daddy, mimi siendi Uganda. Nataka kusoma Uganda. Mimi sitaki kusoma Uganda, nataka nisome hapa hapa Tanzania. Ufanye Uganda Afrika hii. Nikupeleke huko na kupeleka watoto watu maarufu huko Uturuki huko. Nataka nisome hapa hapa. Mimi na marafiki zangu tusha apply chuo, nasome hapa hapa Tanzania. Tanzania ndo mambo ya kwenda kusoma UDOM huko, ha? Ah, huko huko. Eh. Hey. Ah. Kweli bwana miti hakuna wajenzi mwanao. Baba yako sina utajiri huo, lakini nilikuwa nimeplani mwanangu ulivyomaliza form 6 kwa majibu tuliyoyaona upate chuo kizuri uje kuwa daktari au dream zangu zile zile uje kuwa rais wa nchi. Lakini sawa, hata huko Dodoma ukifanya masomo kwa bidii unaweza kuwa rais, unaweza kuwa mtu yeyote, hata kuwa mdangaji pia. Wewe huko Dodoma ni wewe utachagua. Sasa kama utachagua uwe rais, haya, utachagua ukafuate masomo, haya, ukichagua udangaji pia kule upo kuna mabayo ni balaa. Kuna sehemu inaitwa chako ni chako hiyo. Wanauza kuku tu. Kuku yani ukiwapeleka hapo kuku wanajuta. Yani hapo ni kuku tu. Ile mifupa ya kuku ndio imetengenezewa nyumba. Yani wameichukua imekuwa kama tofali. Dodoma hiyo. Ah, safari ya wapi? Naona umeuramba mkanda nje. Dari mimi natoka bara. Na ngoma gani mwanangu? Unaimba squeeze? Amna, natoka kidogo naenda hapo kwa rafiki yangu. Haya, wewe kurudi basi. Mimi utakuta nishaosha hivyo vyombo, nishamaliza shughuli zangu zote. Baba bwana. Vyombo mbona mimi nishaosha? Kwa nini unaingilia majukumu yangu? Wewe ni malkia huyo. Wewe utakiwa kufanya kazi. Mimi chawa wako chituntu. Haya basi usichelewe sana eh. Wahi kurudi eh. Tuje kuangalia tamthilia zile za nani? Za sio wanini wale. Ah, wale na waongo tamthilia zao. Thank you.
Mama kaa. Eshe. Asa unakujaji hapa bila taarifa. Yani hata kunipigia simu. Ndo kama hivi umekuja hapa hujanikuta vipi ya? Kwa umekuja hapa mpaka nikupe taarifa hiyo. Inabidi unipigie simu kwa sababu wewe mwenyewe unaelewa mazingira yalivyo hapa mtaani. Unaelewa? Asa hujanipigia simu. Naje kama nimesafiri. Utajuaje labda nikuja kufumania? Yaani siku nikikuta mwanamke huko ndani ndio utanijua vizuri mimi kitu mtu. Yaani unajua kuna mda mwingine huwa anakuangalia na kufananisha na babako. Yaani babako mkorofi, mtoto mkorofi, yaani hata sikuelewi yani. Na sio hivyo mpenzi wangu. Si unajua mimi ninavyokupenda. Ah? Mimi nakupenda mpenzi wangu. Na tumeyapanga mengi tunajua. Isitoshe ndo mwanamume wangu wa kwanza. Kwa nini sio na hivyo na hivyo? Poa bana, karibu. Karibu sana. Na ulitoka? Mambo mengine baadaye. Tuelekezane. Binti yangu Chitundu amepotea. Yapata siku siku ya 4 ile ya 5 hata sielewi, yani nishakorokeka. Ukimpigia simu mara inaita, mara nakutumia message call we later baadaye, mara nakujibu kwa maana nakupigia mara nizima kabisa. Nikahisi labda mwanangu ametekwa, nimeenda kumtafuta katika vituo vya polisi, hayupo. Nimetoka, nimekwenda katika hospitali makubwa makubwa pia mwanangu nimemkosa. Sina raha, moyo wangu unaniuma. Sijui mwanangu kualiko yuko hai au yuko salama au washamtoa vitu vya nani. Shemeji, yule binti sasa hivi ni mtu mzima. Kumbe yule pale kashakuwa mtu mzima eh? Nisiwe na pressure naye eh? Wewe kuwa na amani kabisa. Kuwa na amani kabisa, atakuwa yupo sehemu salama. Eh? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unampigia simu hapokei. Ina maana simu yake ipo hewani. Unamtumia message hajibu. Si ndio? Sasa una wasiwasi gani? Dunia sasa hivi kama kijiji. Kama kuna tatizo lolote ambalo baya nimempata shemeji yangu, wewe lazima taarifa ungepata. Kwa mimi ninachokuomba shemeji yangu, wewe kuwa tu na amani. Alafu kingine shemeji, wewe unampenda sana binti yako. Yaani hilo tu ndio linakutesa. Ah, ni kweli mimi moyo wangu ukiupasua hapa, faraja yangu iliyobaki duniani ni mwanangu Chitundu. Kwa hiyo raha yangu ni kumuona tu mwenye anapita pita huko, mara kaingia huko, mara kaniita, mara kafanyaje. Mimi najisikia raha na enjoy hivyo. Nisipomuona wala siku moja siku mbili napata taabu. Moyo wangu najisikia vibaya. Alo, nampenda sana mwanangu. Ah? Nampenda. Kwa hiyo atakuwa yuko sehemu salama salimini eti eh? Shemeji, mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitatafuta marafiki zake wa karibu, jamaa zake, nitaongea nao. Lazima wale watakuwa wanajua Chitundu sehemu yalipo. Mimi nitakuletea mpaka hapa mwanao. Eh ndiye. Yupo salama na mzima hapa. Anakula maraha yake huko. Alafu mimi huko ananipasua pasua roho. Akirudi nitamtandika. Haya, mbona umependeza hivyo, safari ya wapi? Mimi naenda hapo chini kwenye vikoba shemeji yangu. Ah, leo ndo mnavunja twende wote. Ah, nataka nikuonge. Eh, mwaka ujao ndo tunavunja. Ah, wasi haina shida. Alafu sasa shemeji, wewe sikiliza wasi wani. Yaani kama kuna uwezekano wote wewe baki basi hapa tupigipige usafi, nyinyi napigapika chakula na. Umeanza nakwambia. Umeanza. Yaani mimi ndio maana sipendagi kuja hapa kwa habari zako hizo za kipumbavu ambazo unataka kuniletea. Tuheshimiane shemeji. Eh, tuheshimiane. Tuheshimiane mkabila. Haina shida. Toa huyu mtu. Tuheshimiane bwana. Nimeshaumeni. Na haya mtu mzima ovyo. Si basi tayari jamani, ushamsema. Una kazi ya kusema sema kitu gani? Hiyo ngume ibana vipi hiyo? Mbona imejisponge? Ah, huyu ana vurugu huyu anaye. Sio mtu wa mazinga umbo. Huyu anachinyanyua yenyewe alafu anajibana pap. Hiyo ndo nifinyie kwa ndani.
Una uhakika? Nina uhakika mimi wangu. Kabisa ni yeye. Ni mwanao Chituntu. Nimemuona mimi anaingia kwenye geto la Kamgisha. Unajua? Hapa binti yangu sijamuona leo ni siku ya 4. Yaani mpaka nachanganyikiwa, sili humo ndani, siogi, sifanye kitu chochote. Kwa hiyo unavokuja kuniambia habari za uongo na kweli, ukamsababishia huyo Kamgisha matatizo, takuwa ni jambo baya. Hapana mzee wangu, sio kama namuingiza kwenye mabalaa, hapana. Maana hili swala mimi nimelishuhudia for the two legs. Yaani kwa Kiingereza kwa macho yangu mawili, nimemuona mwanao anaingia kwenye geto la Kamgisha. Labda na kitu ambacho ukifahamu, labda yule Kamgisha yule ni mhaya. Wahaya wanakuwa na sifa. Kwa yule kaamua tu amharibu mwanao. Anyway, mimi nikushukuru kwa habari uliyoileta. Nikushukuru sana sana sana. Yaani najisikia maumivu. Unajua nina presha ya kushuka. Sasa hii habari ulivyoileta, nashindwa kupumua, napata taabu. Bwana shukrani. Na kuna vitabu pia viliandika vikasema kwamba umbea ni suna. Kwa hiyo hapa mimi nimefanya kama suna tu kukuletea umbea mzee wangu. Umbea ni suna wapi maneno ya vijiweni? Unaelewa maana ya suna? Hakuna kitabu kilichoandika umbea ni suna. Ni maneno tu ya kutiana tiana ujinga kwamba umbea ni suna. Hakuna suna ya umbea. Kwa hiyo usizungumze zungumze vitu vikaja kuleta shida hapa. Wakaja watu waje hivyo vitabu tukaja kutafutwa na marungu hapa tukaonekana tunapotosha. Umbea ni suna, suna ya nani ya umbea? Leo eh? Sawa mzee wangu. Usirudi tena kusema umbea ni suna. Hakuna suna ya umbea. Sawa, mimi najua wewe huwezi kunilipa wala hamna kunilipa, lakini atanilipa Mungu. Utalipwa. Utalipwa kwa sababu hapa mimi ujira wangu ni wa chakula na maji. Kama unaweza kupita jioni kama kutakuwa kuna riziki yoyote, tutakula kwa pamoja. Sina uwezo wa kumlipa mtu kwa sababu ya taarifa. Ah basi sawa mzee wangu. Shukrani sana kijana. Ebonai, wei, Kamugisha. Shikamo. Shikamo ya nini? Kweli, unanikosea adabu kiasi cha kwamba umemturusha binti yangu, umemfungia ndani kwako. Mie namtafuta binti yangu na wewe. Kwa nini umekosa adabu namna hiyo? Mzee naomba unisamehe bwana. Nikusamehe kitu gani? Kweli umeshindwa kuja nyumbani kuleta barua? Yule kashamaliza masomo. Wewe kama kweli ulimpenda kweli, lete barua, eh? Sijakataa mie Kamgisha. Sitaki shilingi yako. Fuata utaratibu mie nikugaie. Kuliko adhabu ulionipa ya kumtafuta mpaka vituo vya polisi, kwenda kule, alafu binti yangu na wewe unashindwa kusema. Mzee, na ndio maana mimi nimetanguliza samahani kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo labda nilifikiria nyuma, lakini kwa upande wako vikawa tofauti. Kwa hiyo naomba unisamehe tu mzee wangu. Ehe, unamuoa lini? Ah mzee, ujue jambo la kuoa ni jambo la kujipanga. Kwa hiyo nikijipanga ikiwa fresh, mimi nitakuja kumuoa yule mwanao. Kwa hiyo kukaa na binti yangu kumchezea ni sawa? Hiyo ndo safi, hiyo unaweza ukakurupuka. Lakini kuchukua binti yangu kumuoa, hiyo huwezi kukurupuka, au sio? Tabane, umrudishe nyumbani yule. Au la umuoe. Mimi sitaki ukorofi na wewe, nitakufanya kitu ambacho hajawahi kufanywa mwanadamu wa kawaida. Katika sayari ya kawaida utafanyika kitu ambacho hakijawahi kufanyika toka dunia imeumbwa. Hivyo vitu vinafanywa huko tu sayari ya pili ambapo tunasadikika kuna kuna binadamu anaishi huko. Ndio nitakufanya wewe. Ufanye umuoe bwana. Mzee, si nimekwambia kwamba sijajipanga bado? Hujajipanga? Kwa nini unaishi naye? Hujajipanga nini wakati mtoto wangu naye huko? Naelewa hivyo, na ndio maana nimekwambia sijajipanga, nikijipanga nitamuoa mwanao. Ukijipanga utamuoa mwanangu eh? Ndio. Au sio eh? Baridi barafu. Nitakufurahisha. Nitakufurahisha wewe na yule ndugu yako, mtafurahi. Alafu amniambi kitu chochote. Nitakufurahisha. Ah, wewe nitakufurahisha. Unafaidishaje watu? Sio kufaidisha watu. Ili jambo tunaongea, tunaelewana sisi kwa sisi. Kama unataka kubadilisha watu kwa sababu mimi nakuheshimu, umeelewa? Nikwambia subiri nijipange mwanao nitamuoa basi. Oya wewe, nakwambiaje? Hii ngoma kaipata kenge. Mamba, mtajuta, mtajuta. Wewe usijivuna mimi babako mkwe. Mimi sasa mbona unanifanya kama hivyo na wewe?
kukusahau, ila nafsi nansuta mimi, nabaki kumwaga tu machozi.